بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، إن شاء الله تعالى كم شكور من يزمه سبحانه وتعالى من يكو شكري ومن يكو مهدي ومن يزمه سبحانه وتعالى إن شاء الله جرت من الموكزي ويتو ومنانه وهي حلقة تفسير القرآن الكريم جزء عما إن شاء الله ترهي جيرو لترهيكم من أجندا موزو أنفنغاتي الرجب مواكاني ألف بوكولون مرونغو ميتتون أنفنغاتي هجرية أما ميلاد جيرون ترهي مرونغو ميري نمتنداتو أبريل موزو أكاني مواكاني ألف بيريكم من أمتنداتو سيكو لسيكو لتلادة inshallah taala Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala kaneba na togo la jero na chitafsirie suratul buruj. Tafsiru suratul buruj wa ayatuha 22 aya zake ni aya mirongo mili na mbili ama ni mukura mirongo mili na mbili. Suratul buruj ni suratul makia isera Maka kabla هجر النبي صلى الله عليه وسلم وكتم شو محمد عليه الصلاة والسلام هاتك إلى مدينة نمو يسرى أي نو يسرى مكة قيفون آية المكية يسرى مكة مركة أي نو إن حديثي أما إن استوريا رالي سانا كبيسا كنوان هناك تنوى أصحاب الأخدود أما وكوميغوي وسنبيرو مكولونغو وكوميغوي مكايا وجنبيرو موت وسنبيرو موت anawanu mu'min mutaqin wa islamu imani ikamilike wapatikane imani ikamilike kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala inshallah wanu hao sababu ya komerona sambu ndu male ila an yu'minu billahi al-aziz al-hamid illa waamini Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala peke yake ni ya komero. Kwa hivyo yaonyesha historia yake ni historia halisana kabisa. Ni hadithi katika hadithi ya Ka'ab ambaye katika sahihu al-Muslim ambaye juu hadithi ya mwisho ama unaita kitabu chukuita nguwa riyadu salihin na ukaipate katika babu sabr hadithi ya kwanza babu sabr hadithi ya kwanza na ukaipate katika kitabu chukuita nguwa riyadu salihin ama sahihu al-Muslim na ukaipate katika juzi ya hadithi ya mwisho katika kitabu chukuita nguwa sahihu al-Muslim. Historia ni historia hali sana kabisa. Mwenyezi Mungu subhana wa ta'ala na kuna umatu chilongwere suwe chwe Muhammad alaihi salatu wa salam hadisa chigambire kana min kablikum na kuna umatu wa zama chilongwere suwe na kuna mfalme uyu hanga hake na hana msawi na kamsinyize milamuo falama kabara sahir wakati ambaya kazeheka mfalme akazeheka kamgamba ni ambaye wakati msawi akazeheka kamgamba mfalme ambaye mie si zeheka netani mwana nipate kumhinya usawi uno apate kundahalami mwana huyo kakaukaula mweka akopatikana gulaman fahman gulamu ambaye mwana kijana akuelewa chintu mwenye anafahamu kuanzia miaka 10 gulam kuanzia ambaye 12 mpaka 13 mpaka miaka 10 kaleterwa kijana wamba apate kusoa darsa kumsawi apate kumhinya liana nafa apate kumdala wafalme wa zamani hizo paka usevi nubawea waka kila mfalme ahanda kia namsawi ya kumsiza mnamo akusinya kila chindu hapa pia atakuna mapresidenti ya jero amba ya kusinza milamu kavako ngeita safari lazima sinizwe mnamo safari ya kijero ni hedi ama iha lazima sinizwe makali katika alamatul kufri alamatul shirki. Marka kijana yu napatika na wale tigwa
kijana wakati ya kuswa darasa ambaye kwa msawi akulawa kwa wakuita kwa msawi hesira iyo hekala mna kuita mwarrahib ni mtu ambaye muislamu ana akida ichumire tabia yake ni tabia zaidi sana kabisa ana tauhid kamiliki namtanga vya namtanga mwana yuja amka waita kuyu kuna gami na itakuwa nyumba mfalme ya mfalme kuna msawi akulinya darasa ambaye usawi kuna kwa nkuyu kuna kukula kuna la kwetu marka mwana yuja kijana yuja mzee yuja marka shaka yuja namgamba ni mwana yuja wewe sio aswa darasa da shirki ha mnaema na kunga da tauhid kijana yuja marka yachi mala hivyo kuswa durusu ambayo kwa msawi akizaha msawi ya muza jara kuhinya mbaya kanihinya vino ambayo shaka na amhinya ruhu marka yeye kijana kuishi hali kama hiyo siku kamida ambaye mamyake na kumtoa kwa sababu kakawa mwalimuna ambaye msawina kwa kumtoa kwa sababu kakawa. Na amba samzehe uja shekhe uja kukamwe sira, akuwadia mwe sira mga mashekhe, miyabuwa kumkawiza kusi usakuto yuwa. Kwa hivyo, shekhe na adega karta. Na amba amba ni vihi, unuzi kukawizu ambwa ni mwalimu, shekhe ambaye mshirikine na kuuza kukawizu ambwa ni kwenyu. Mga ambwa ni vihi kada habasani ahli. Ukolo wangu mamina tate na kawizu na antuma kwe soko na kwa watu mikira. Amina tate. Mamia kona anakuza ukaizwa mbani jero mbaje kukaa sana. So ni kanwe mi. Mga mbani vi kada habasa ni sahir. Ambaye msawi niye ambaye nchela vya shajero kakulinga ashara nkulu na nkulu sana kabisa. Kijana wia kuisha ambusi kama yyo siku kamida. Ya kujinga mwesira. Aujanda mwesira. Ambaye kuiza dabatun azima. Haywani kuna kulu sana kabisa. Ulema umufasiri magamba ni simba. Mungana agamba ambani satu. Almuhim ni haywani kulu sana kabisa. Tafsiri yoku nga jinga man satu. Amani simba ba. Mana uja haywani difungi sira. Wanazima kujinga. Kwa sababu haywani ijo. Na agamba jero. Nangani manya jero. Aliyawmu afdalu rahibu afdalu ama sahiru afdalu. Jero nani manya jero kama rahib jara longa chinedi msawi shekhe jara longa chinedi ama jara msawi longa chinedi naso akayuwe na akavigita kwa zina bismillahi mwezi mungu nasakayuwe dino likome ambaye kaneva mwenyezi mungu ambaye amri ambaye ya shekhe kaneva ikatongora chinedi kwa kumbani halali mwenyezi mungu hayone likome kaneva mwenyezi mungu ambaye msawi jero kabia kia kakubalikana ho jero mnungu yudikome kafikite dijuwe kwa bismillah nodagira momtui haywani nodafa ama simba ifa ama sato difa wakati dikafa hata ya mdia nasu paka wanu wakadumula kajinka wanu wadumula wanu wanza kujihe sira sirifunguka sira kafunguke kajika na kuna uyu ambaye indore na hana meso na keka la miaka mingi na mingi sana kabisa nyumba mfalme na kalagui ruwa na haname somali kapata habari hiyo kama kuna kijana ambaye lawire na miaka 12 wanu wanza kugambirana kuna kijana ambaye lawire mashallah mwenyezi mungu kama hikma marka alagula wanu paka mwana matana amlagula haina meso amlombeza mungu apata meso uye kale miaka mbokolo nyumba ya mfalme na kalagui ruwa kapata habari ya no ambasa mwana yuja kijana kambasa na zawadi nyingi na nyingi sana kabisa. Ngamira, mapesa, mbwani, ngombe, mbuzi kamgaira. Na mgama mwanawe, ambaye ni bila ilmu yako kama walagula wanu. Sikuweta na zawadi zi unakanevu unalagula, izo senzako solawe. Na agama ni vihi kijana yuja mwana na tohidi, kamgamba miye siku shafi amru male. Eni la shfiu li ahadin, miye shafi amru male, wala miye siku lagula amru male. Lakini Mwenyezi Mungu anakombeze mnungu ambaye akulagule mnungu wa kinyameso. Kagana basi anaamini mnungu, kanevo naamini mnungu na kombeze mnungu na kulombeze mnungu na kushafe. Kagana nana sio msema ni mnungu, kaislamu marka. Kaislamu kajika ambaye kaamini mnungu chini ndaba. Marka Mwenyezi Mungu Subhana wa Taala kijana anaanza kumbeza mnungu na mfungula meso. Akafungula meso akaji kujeka miaka mbokole nyumba mfalme na kalagu ruwa na msawi. Kaita na vidhaba kwenyumba mfalme ya kuona. Akamu na mfalme na mga mwani vi. Marada alia albasar. Nyani ambaye kufuzizi ambaye meso yako. Nyani ambaye kufungura meso. Na mga mba Allah mwenyezi mungu.
namba kwani kuna mnungu mtu soko mnungu ni mie angamba naam ha Allahu rabbi wa amambaye Mwenyezi Mungu wangu mie na Mwenyezi Mungu akwaso yatangu Allah nyumwenga marka yujana burigwa na asulubiwa na atoigwa na amkanha amba nyana kunyeza ilmu nalonga na agamba ambaye sinwa kijana fwana fulani maka mfalme na atuma majeshi yake agamba kijana naka kaulwe akaula mweka akapatika na kaburi kwa kengalo kwa mfalme akatakiwa kwa mfalme amgama mbani vi ambaye uya mwe dini yako aga sanu ya male na aso yugwa kijana yuja kasulubiwa ambaye na no kasulubiwa yuja ambaye yuja funguruwa meso kasulubiwa kalimara kufasa mwe dini na mwinka majeshi yake na aso la msime na mpasu la mtu yake uke umike msime na mtu mpasu la mtu wampasolo mtu umekia msimeno hivyo mpasolo mtu yakati kijana ambaye akuwa na hivyo mnyako pasulo amga mnyao hivyo timsulbia sio amwana wena huyu afosa maidini huyu kagamba samforce wa maadhaba kijana wa maadhaba kijana paka ambaye shekhe huja mhinyize na wale tigwa hakuburigwa kale tigwa na gamwa huyu amfosa maidini kale mara kufosa maidini kekiwa msimeno na kamoja vile kio awali kapasulwa kosega kijana Nya kama fosa mwedini, aga samfosa mwedini mi, bado mche na gilu usilamu wangu. Mwisho wake, na msora, na mga majeshi yake, mga mwenye na mga weni, mkweze ni ndoni, ambaye kamduwe ni mda mwenye ndoni, mnanabu wa gati ya bahari. Mga mwenye uya mwedini ya kweto vita, anana mera soma, mvigite ni mwedini, ambaye mvigite ni mbahari mdani. Waitanae, wakabula gati kuja, niyo ambaye kijana, mga mbafosa, na mwedini, na mera kufosa mwedini kijana, Kijana wakati mjia kunga mvigite, nalambeza Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Allahumma kufinihim bima shita. Mwenyezi Mungu ni kafia wano. Ichwede kunikafia Mungu ni kafia. Ndoni ipasuka, wamba waswa lidimira, kijana katata kabasi, katata nako paka kabasaja kama kamdadisha, kama neta kwe sekwe bahari. Kafosa tena ya kujenda, kambasa mfalme mwena viga vake. Amga mama faala sahabuka, majeshia mkukiri ambaye mkukutumira ambaka kukukome, wajama nyambwani. Na mga ambani vya ambaye Mwenyezi Mungu kani kafi yao mnungu ambaye karibera wa shari yao. Asama nyeshi matuhu naho, amuinga hatuhu naho, elfu kabadan. Amga mwenye na mga yeni, mkweze ni mnima, umtali sana kabisa. Mnabula kulanga, kwe mbulo mnima, muzeni, na ufasemwe dini yako, anale mera soma, kamlaga zeni kulanga, naeze nyama zaka ambaye pasuke pasuke. Wa msola, wa mkweza kulanga kwa mnima, Wamgamba kufusa mwedini. Kale mara kufusa mwedini. Wawa kunga mvigite, kunga mvigite. Kambiza doa yake. Allahumma kufinihim bima shita. Mwenyezi Mungu ambaye. Nikafia wanu, uchondoku nikafia we. Mnima burburika wose. Kijana kala gala hasi, bado hapa tuwenju. Bado ni mjima na afya zeku. Wajana wosu hafu wa burburika wasira. Tena keza naho. Amgamba mafala sahabuka. Wajamanya mbali majeshi yako. Amgamba mwenyezi Mungu ambaye ni anhebele shari yao. Na mga tegereza mfalme, akulonga kijana. Amga mfalme wa tegereza. Kanefo konga amba unikome mie, na kugambile chino, unajia manya icho unikome mie. Amga mambwani, amga nisola mie, ambaye kanifunge mahali mti, kiwanja kikulu sana kabisa cha goroni ya mpira. Wanruose mweka we tange, wala vize kwezi, mvere na mgozi. Alafu sola uta, ulave ambaye mwechi chipoko chako. Alafu nishisha mie, Wakati kasaka uta gamani vi bismillahi rabbil gulam. Na saka uta uno kwa zina da mwana yuna ambaye mnungu wake. Alafu uta usake kwa angono ni kome kwa hivu. Kaja manyevo chindedi. Kamsuna kijana kamfunga sio mti. Kamfunga kamtagamiki. Kaitangawa hose mweka kalava kwese. Kasora uta. Kaza kumshisha kijana. Kijana marika uta umlagaira hano. Umtunga hano kijana. Marika ketika sakame. Kagam bismillahi rabbil gulam. Sisako uta kwa zina da kijana yuno ambaye aya mnungu wake. Uta umnagera hano. Kijana haruna uta kanza ambaye kasa mkono wake no wika halanga na ni dawa. Horna kafaibo. Wanhuwaja wose ambaye wengira kuguta ma amana rabbil gulam. Amana rabbil gulam. Chamini mnungu ambaye wamana yuno nuchamini. Marka mfalme kafedheheka. Wanhuwoso anza kumuamini, walemera kumuamini tayari, marika nagamba majeshi yake, uyo na tongere mwana yuno tohidi yake, msoleni,
kambye ni kasimbeni makolongo mwekaya kusimbirwa makolongo mhanahana mwezi sira ajaribu moto na nguni yaka mra kusoli walete kama fasa mwedini analemera avigu tamna moto ndani ukudud kotela sahabu lumanake nao mak uyo neze avigu tamdani uyo nalemere avigu tamdani wosu alemera mwisho kuzamvere ambaye gee mwana mdodo ambaye ana mwezi umwenga ama na mwezi mitatu ambaye mwana huyo marke komgongo bado chekonga hatu mkubwa kulonga male kuzamvere ambaye gee mwana komgongo rese mwana ni yakunga komereze kulagaza mu dikolongo akabodi konga je kwa chuma nyuma kwa sababu akogo hela ye male ogo ha mwana awe mwanangu na ashemia mwanangu na afira na teketeka ngambo tu miba na nife usalamu sumanya dini simanya mfalme yule ambaye achia adhabu ambaye kwa badil chimanya lakini mwanangu ameze chino sagiri ismaka asmana komgongo ambaye no adawa no atamk mame sono chima chila gaze mwedi kolongo innaka ambaye we mame we innaka wala alhaq we kuchima mwe hakim dani mame chila gaze mwedi kolongo na chishi mwana komgo mwedi alongiri ni katika wazana watatu ama baadhi ya wazana wana dododo walongiri nabiyullahi Isa alayhi salam kalonga ini mwana mdodo haburi mkulonga mwana uyona pia kalonga ini mwana haburi mkulonga wala gala mwedi kolongo hivo wa mwisho kaga mwedi kolongo hivo hadisi ni katika hadisa hii sana katika sahihi muslim طيب تفسير سورة البروج تفسيرياك يا مرك تفسير سورة البروج تفسيرياك البروج مناك نسيرا يكولا مكوى سماواتي خدينك يمويزي نميلنج نزين هوندو نسيرا مرك اما نمحالي حكوى كالو مويزي وكويشي نمننج وحكوفو سيزا نوكولا غيرا يتنغى بروج اما مفسيري نفاكو تفسيريا Omangana gaba albruji ntondo niva kulonga. Ntondo inye baitangwa bruji. Ntondo jiku waka sana kabisi. Yetangwa bruji. Tai. Tafsiru surat albruji tafsiri yaku. Wahia makiyatun isera maka. Wa ayatu hafani wa 20. Ayazaki ni mirongo midna mbiri. Tai. Bismina ikonga. Allahi kwa zada mwenyezi mungu. Arrahmani mnungu ambazi nyingi za dunia. Ar-Rahim mungu ambazi nyingi za akhira Mwenyezi Mungu anapenda samawati wasama na apenda samawati dhati ija al-buruji ije nizi sira zeme zine milenge nezinhondo ama wasama na apenda samawati dhati samawati ijo al-buruji ambaye inezinhondo ama inezinhondo wale yaumi na apenda sikuo Al-Maw'udi siku dokuya. Baka siku ya kiyama. Laki tafsiru pia yuko. Tafsiru pia yuko. Iktalafa al-mufasirina fi dhalika. Mufasirin wa khilafana. Wali yawmi al-Maw'udi wa shahidin wa mashuhudu wa khilafana. Taib. Wali yawmi na pia nasiko. Al-Maw'udi siku diya mbali kunga di kavuzu siku ya kiyama. Wa shahidin. Nala pia na shahidi. Wa mashuhudin na mashahidi. Ahwana wa tafsiri ya kwamba. Wa shahidu ya gusani mchwe Muhammad alayhi sallatu wa salam. Wa mashuhudin ya gusani ambaye ni umati waki. Markanishi wa shahid. Mchwe ni hadhir. Nazago ki hadhir. Siku wa kiyama. Wa mashuhudu wana nazamla yu shahidi kama mchwe kachetara wahi chindedi. Tafsiri na pia yuko min haditha Abu Hurairah radiyallahu anhu wa gama nivino. Kala sallallahu sallallahu alayhi sallam mchwe kachetara tafsiri ya mbani sura izo. Njuma gamani vino wali yawmil maw'udi yawmul qiyama njuma ke tafsiri ya mwenye chigamba tafsiri ya tafsiri ni hadithi ya mtume Muhammad na aya soma tayib marka mtume ke tafsiri min hadith Abu Huraira hadithi ni dha'if lakini maulama wa gamba hadithi sahihi sana kabisa wali yawmil maw'udi yawmul qiyama siku ya qiyama washahidin yawmul jum'ati washahidin siku ya juma wa huwa hadiri wa msikiti mdani wa mashuhudin yawmul arafa mashuhudin asiku da arafa wa anhosa bwana arafa maka kwa Muhammad alayhi sallatu wa salam nivye tafsiri ya katika aizo tafsiri ya kumchume tafsiri lakini tafsiri nupia yuko wa mwana ugambani wa shahidin wa gosa ni mchume wa mashuhudin wa gosa numatu wa mbayo kumkamle do shahidi wa samayna pene samawati dhati lburuji samawati jambayi nizi burji Inizi sila zemezi ne milenge ama vya mkona mwezi ambaye mara abwirwa mara ambaye zwa abwirwa
ni sira jingire sira yake ma Bwana agamba ni al buruji ni mahali haja kuika la umwezi uko muziki waita ngwa buruj na umwezi nyezi ntondo haja kuzi ku muziki Bwana agamba al buruji ntondo kabisa ba watasira ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tabaraka alladhi mnunguni yuja ja'ala jamanya fi samaa wa samawati buruja nyezi ntondo waja'ala na mnunguka jamanya fiha kwa samawati siraja matara mwezi na ntondo na zua wa kamara na ambaye na mwezi tena munira hizi kwaka naye Mwenyezi wa Ta'ala baraka tafsiri ya watongra hayo mara gamba ba buruj wa ntondo tayib wasama na pene samawati dhati samawati ya al buruji inezi ntondo ama inezi sira za ku muziki ya mwezi ni dizwa wal yaumi siku na pena siku la kiyama al maw'ud siku ambayo hakunga kauye ni siku likali kavuzi ugo wa rosa kwa kutana hamwenga wa shahidi na pira siku la juma o wa mashuhudin na siku la arafa achitonga tafsiri ya mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ni vile mtume tafsiri wa shahidin ni siku la juma wa mashuhudin na mwezi wa arafa kutila wa laanwa mark maana kwa komigwa wa kulaanwa ama wasulbiwa kutila wasulbiwa ama kutila wa laanwa ama kutila komigwa ji haka tasawwata al-abasa kutila insanu ma akfarahu markanivu mark kutila marka kalaan wa ama kakomigwa wa komigwa ama walaanwa ama wasulbiwa ashabu al-majeshi al-ukhududi wajasimbiro makolongo ukhudud ni verenge vifukulwe vijerugwe moto visomero wa islamu yaita ukhudud kutila marka kakomigwa ashabu al-ukhududi majeshi ya jamba ya simbiro wa makolongo wa komigwa an-nari na moto dhatil waqudi anu moto ujamba ujimbigwe dhati anu uja al-waqua dhati anu uja al-waqudi amba ujimbigwe anu moto ujimbigwe ukaka numwala agazwe mdani idh wakati hum wawo alaiha mdani mwamoto uamba katajirigwe nao au wawajiri mwamoto mdani nao uudun weka mfalme unakeka na chiti chake mwekursi yake wasinya kama filmi vya ambaye ikulaga na kusinya filmi wasoma waislamu wajira mwamoto mfalme kekala na majeshi yake osu wekala marakani wasinya waislamu vya kukokwa wekala wekia viti idh wakati humo wa alaiha ambaye makamnanga mwenariwa kwa somo waislamu uudun ambaye wekala wasinya waislamu jerowe ambaye dini ya kiislamu hata umirake huitangaze dini ya kiislamu huwa watu kutoi kwa sababu ya dini hudagare kwa sababu ya dini hufungi kwa sababu ya dini hungire jela kwa sababu ya dini hukomi kwa sababu ya dini yani watangaza dini hadithi mbili tatu dhahire tu wagafuani kantuka na kitabu wachikonya gabasi shekhe kadiri fakaita hapana si subra male hiyo subra waislamu wakomigwa jeruwa moto wakokigwa kama malahi kama ngonda kama shingo lakini wejero naga Mungu afuani mvino shaka afuani mvino basi baadirifa kitabu achikonya basi kuchagata si uja akaita shekhe kadirifa ya khasara shekhe yonga subra na utukanwe chwe Muhammad alayhi salatu wa salam kasole wa utumbo kaitura mumuri ya kuduka kaitura sakame kadagarwa kalavu wa sakame mchume na kunga kanyagwe mwesi ngwe mre mwe kaba mre ya kuduka ikra bismi rabi kalladhi kalak dhe chibwire Abu Jahali kaka tamana mkanyage mchume mwesingo kwa basa wa Quraysh agamba kijana yule mdudu tu ambaye klasiko ambaye mgamba nduka nduka na kaba kabano warjero anaweza jero anakuja jero wallahi mkanyage mwesingo yeye kunga mkanyage mchume mwesingo kaona kwa kwa Yoshua nari longo za ambaye kungo msome kaanza kuwa chuma nyuma jero wewe ambaye hata wewe dia kutangaza dini sadaka kula ngoja kula vize wakina Abdurrahman ibn Auf walava takriban ngamira mbako lomfungate nacho na semti mara umwenga sadaka waje hatambuzi mwenga ulavize nguku ulavize tagi ulavize waanza kugamba situkana fani bantu kala sangwa dieme fani manya kuntukana wangamba wangamba vino longa vino la dini tangaze wala ya khafun loma talai iyo iyo nalonge sono yogo hechindu walonga namno mwa wenyetu lakini mungu ni amanyiza kwa mwenga wako yuko tayib idh wakati humu wao alaiha
marka alayha ala nar ama alayha al muslimin qu'udun amba bekala wasinya wa islamu ivo kwako kawasinya nga filmi wa hum wa wana ala ma chi amna nga mwake yafaluna kwaja manyiza bil mu'min wa islamu wa kwaja manyiza islamu shuhudun ni hadir wekala mashahidi ba wasinya wa maka qu'udun ina wekala soma tena shuhudun wa mashahidi ni hadir wa sha tv wasinya wa islamu ivo kwako mfalme yake kala chiti chake de kekala na majeshi yake kose kala wasinya islamu wa kukokwa kuvigitwa kukoka kuvigitwa kuvija kujaribu mambo wasinya tayib wa ma naqamu iyo wa kudrifirwa hakuna ma hakuna chikulu wa kudrifirwa wa hakuna chikulu kukomerwa male wa ma naqamu hakuna chikulu kukomerwa male minhum wa islamu mbona kukomerwa hakuna sababu kukomerwa mbani illa sipaku an yu'minu billah waamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kile kukomewa bila Mwenyezi Mungu Al-Aziz mnungu yatogire waamini mnungu yatogire sana kabisa hakusingisika tena Al-Hamidi mwenye wa mahadiwe mwenye mahadi nyingi sana kabisa taza Qur'an ivi kulonga alladhi mnungu yuja lahu mulku mnungu ambaye ni mwenye mfalme lahu Mwenyezi Mungu oh mulku mwenye mfalme as-samawati samawati no mfalme yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wal ardi no msangana mfalme yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wallahu Mwenyezi Mungu ala kulli shay kila kitu na Mwenyezi Mungu shahidun Mungu ambaye ana habari nacho ah ni mahannuni habari nacho kachimanya wallahu ala kulli shay shahid Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kitu kachimanya innal ladhina waja fatanu wa komire ama wafidni wa jere fitina wa islamu na wakoma inna alladhina wajafatanu wa fidni ama wa komire almu'minina wa komir wa islamu wa chigosi walmu'minati wa komire ambaye wa vere mu'min wa chivere kwani marbahi kudhulmi ya haki ya binadamu tegerezaho walmu'minina wa gosi walmu'minati wa vere utafautu wa vere na gosi yungu imanyo vivihi tai ya mwisho na taa walmu'minati tayatan wa tathnin tayon vere tayib innal ladhina wajafatanu wa qamir almu'minina wa qamir wa islam wa chigosi walmu'minati wa islam wa chivere mu'min wa chivere thumma badake lam yatubu kaneva haratobie tagada Mwenyezi Mungu waram wa qamir wa islam wa jire moto wa kazinge Mwenyezi Mungu tena kawafungira toba gabal tubu lakini toba mnuni ghafur rahim jero agwira mtu ambaye kaba ampemba dimwenga emela kwa tatoba kila siku koma wano tu gama miba siyaza kuba ampemba wabula mtu ambaye agona zina siku dimwenga tu yani lete toba lemera aga basi madamani ingire zina marumenga basi miye zina tu basi na koma nazima ishango zina tu kwa sabu singa kaya zina la agwira mtu kakoma mtu kimakosa ama kakoma mtu ambaye kwa dami makatunga mhungola kwa dami ama kasto ambaye katunga mhungari kwa dami kafa lete toba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa agama male mia klasiku mie na nganjere mavuta nkome watu basi waka katari waka wanu wakoma wanru wa islamu wajera wafusimbira makolongo wajera moto na humnu kafunga shardi ya toba thumma lam yatubu thumma banake lam yatubu kareva halali tre toba lakini wewe toba mungu ni ghafur rahim toba mungu ikubali dhambi zote mungu azikuba hata kama ni shirki mungu dhambi zake mungu azikubali kana wewe unaita toba wewe mushriki na wewe msabi amanyikane kabisa unaita toba kwa mungu dhambi zake mungu aziafi inna allah la yaghfiru dhunuba ambaye Mwenyezi Mungu dhambi hazileke male mayushriki billah ni wakati ambaye akomire mtu ambaye ingire shiriki wakati na afana shiriki yake ndio ndio kazi afiwe ama kaneva kingira shiriki lakini emeso inna allah yaghfiru dhunuba jami'a Mwenyezi Mungu ndio sio mungu azile kao kwa sababu kaita toba hata kama kufunga mbingu unaona na mwezi chifuko chako ifungue toba kwa mungu na mbadil huma ni zema soma ifungule ama na msai wakati yako badala ya ushirikina ile yake kazi hiyo itatoba kwa mungu ndio unakubali ndio zako lakini unagamba ila wa ila baba asmi ye kazi yangu ni ushiriki na tuna kafe na kakokwe tayari makathumma lam yatubu yoingira wa na afriako tayib
Inna alladhina waja fatanu wa akomire almu'minina ambao wakomire waislamu mu'min wa chigosi walmu'minati na waislamu ambao wa chivere thumma badake lam yatubu kaneva hanai tere toba he kaneva hanai tere toba he falahum wa adhabu wa na adhabu wa jahannama adhabu ya jahannama walahum tena wana wa adhabu wa na adhabu ambao hariqin ambaye kualuma ambaye kuasoma ikuasoma vibaya sana kabisa hariki ni kusoma kwa ukali sana kabisa takaza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayib wasama na pene samawati dhatil buruji samawati jamai ni ziburuji ama ni zinhondo ama ni zisira za kuzokuhumu zikira ama zikujinga imezi nedizua ama ni zibosi zokuhumu zikira mwezi nedizua wali yaumi na pia na siku yaumul qiyama mark almaw'udi disore balani zadi lagale siku doku ya washahidi na pia siku da juma wanakubana wa msigiti wa mashuhudi na wana siku da arafa wanakubana kwa kaaba mdani tafsiri ni tafsiri ya mtume Muhammad alayhi salam tafsiri ya hivyo lakini tafsiri unazi uko washahidi wego sam chume wa mashuhudi na wego sam ganiyo wego sam ambaye umati Muhammad ama washahidi wegosa ambayo ni siku na juma hao kama mtume vega usao wa mashuhudi na wegosa siku da arafa kuna na gama ni vino marka washahidi makani hadir na pirana hadir o wa mashuhudi na waja wa hadiri hadir yumwenga o wa mashuhudi na waja wa hadiri marka yuna gausho tafsiri yuko pia kutila wakomigwa marka ama walaanu ama wasulbiwa ashabu almajeshi alukhududi wajasimira makolongo wakomibwa annari wakomibwa na moto dhatil waqudi naruja wa moto jo akizwe dhatil alwaqud ni kwa kizwa muja wa kizwe tayib idh wakati hum wa alaiha memiria quudun wakala ngwahe nyane kale mfalme malik maajiyush amala majeshi yake wekala wawasinya ambaye wasinya kama filmi kama TV hivyo ambaye wakuwa kwako wekala wasinya wahumuona humarka alama makufari marka hiyo kwa jamaniza alama chia yafaluna kwa jamaniza bil mu'minina ambao waislamuna hao shuhudun mashahidini hadhiru wekala wasinya wama nakamu simbuli nkulu ambayo wa manakamu hakudhirifirwa male ama wa manakamu hakukomi guwa male ama hakuchukiwa minhum wawo illa sabu ya kuchukiwa mbani ayyuminu billahi kwa nini mkamini Mwenyezi Mungu kulanga sabu ya kaya ni ya kokero amba kwa mingu ala azizi mnungu ya togire kwa nini mkwamini alhamidi mnungu yuja ambayo mwenye kumahadiwa kwa nini mkwamini alladhi mnungu yako mahdi yuja togre yuja lahu mulku Mwenyezi Mungu ambaye yeye lahu yeye mulku ambaye ufalme ni wake ufalme gani as-samawati wa-samawati wal-ardhi namsanga wallahu Mwenyezi Mungu ala kulli shay'in lachina Mwenyezi Mungu ambaye shahidun mnungu ni hadir mnungu achiona markati mwenye innal ladhina waja fatanu ambaye wawakomiri ama wasulbie ama wajare fitina almu'minina waislamu mu'min wachigosi walmu'minati na waislamu wachivere thumma badake lam yatubu kaneva hanaitre toba hii falahum wawa athabu wana athabu ambaye jahannama ya jahannama walahum watena wawana wa athabu wana athabu ambaye alhariq ambaye yekwalu maikwaso masana kabisa taib inna badsha marka inna alladhina waja taa maka madamachi gambiru waja wa komiru wa islamu adhabu ya uchikiwa wazi ni adhabu imoto sana kabisa wajua komigwe na hali ya umbani maka wajua komigwe na wafiru wa komigwe ba washawale wameni mnungu hali ya umbani aya ni uchikiwa gambiru wa maka inna alladhina waja amanu waamini Mwenyezi Mungu waaminu wa shege ya salihati amaliedi salihati hali yatumika mbani yatumika kwa meni mnungu ni wa amaliedi maka hana yatumia kwa mini mnungu ambaye ni amali yedi. Kwa sababu wa kwa mingu wa kwa mera mbwani. Ila yu'minu billahi soma. Marika inna alladhina waja. Amanu wa amini Mwenyezi Mungu.
وعملوا وجمعنا مواشيقية الصالحات عمالية دي لهم وجنات ونخوند زا جنة ونجنة جنات ونخوند ونجنة مرك تجري جنايو يجند من تحتها هسيه جنة هجند الانهار ميتو ذلك مبوليو أمباي وفاتي جنة هسيه كري جنة ميتو الفوز نبهاتي بهاتي الفوز نبهاتي تن بهاتي جاني الكبير ينقلو bahati qalili ma igambo ya qalili ma igambo ambaye kathir ma igambo al kabir bahati jin kulu sana kabisa mrapate jana engire jana niyo ambaye jana hiyo marka hasa kile haje na moto dhalika mbuli al fawz marako za hiyo ni bahati ten al kabir ni bahati jin kulu sana kabisa inna batsha je muhammad ambaye inna batsha kutoka kwa mnungu wako inna batsha rabbika mnungu anagamba ntoze mpuni mtoze maadhabe marka nivo marka inna batsha rabbika kutoka kwa mnungu wako akutoza rabbi mnungu wako la shedidu kutoga sana kabisa mnungu anagamba mpuni mtoze ni mamatire na amanye kama katoza ni mnungu chindeli ama uyo na pato ni athabu na ho na amanye athabu ya mnungu itoga chindeli inna batsha kuma ambaye kuma matira mnungu wako rabbika mnungu wako la shadidun kutoga inna mwenyezi mungu huwa yeye yubdiyu ni mwenye kwanza kakila jambo mnungu kachianzae samawati kianzae ardhi kianzae badiu samawati marka anu ni kutafsiri yao marka badiu samawati wal ardhi mnungu ni anzi samawati ni ardhi marka taib ambaye biadamu kanzi wanyani mnungu ni amwanzi yesoma kazi kwa ni mnungu kakilaja mnungu ni ya chanzi hakuna chindu chilongole mnungu ambaye achibirishi ya mwenye kale male hapana kakila chindu mwenye mnungu kachibirishi ya chocho ambaye hati yuko ila mnungu kachianzae taib inna hu marka mwenyezi mungu huwa ya mnungu yubdiyu ni uja mwenye kuanza wa yuidu na ni uja mwenye kuchivuza de chumbigu wa soma suna chua ya akhera nao na chua ya akhera wa marka haa inna yawma al-fasli kana miqata marka qiyaman ila gaim bi sura balad kwa hivyo marka wa yu'idu munungu chuno achianzae na ho achivuzae tayib wa huwa mwenyezi mungu al-ghafuru ni mwenye kuafia madhambi sana kabisa hivyo kunga mkose lakini unaga mwenyezi mungu nisameha ni wakusameha ni ghafuru rahim lakini unaweza kuwa na mtu kumbalanga kosa kumwingira kosa unamgamba nsame anaga sanku same tayari huyo ambaye hachitua kutegemea ila tegemea icho peke yake icho msoele peke yake kumbanga la gari dake ambaye kuditoa ama kudikunda ama ambaye kumkarafu la mako mdumulo mkono unamgamba nsame anaga sanku same kwa sababu gari icho laka tegemea damba kuchudumula ama gari nakatege madamba kwa libaranga hachi tu mali akusame hivi mara yana makhluq lakini mnungu unaingira zina unabawa unaingira shirki unaingira mbona mkose ya vose unaga mwenyezi mungu nisame hanu nakusame kwa sababu ikatosheka alghafu malaki ni hivyo mara wa huwa mwenyezi mungu alghafuru ni yuja ambaye mwenye kuafia madhambi tena alwadudu ni yuja ambaye mwenye ambayo mwenye mbazi wadud ambaye ni yuja mwenye naharisi sana kabisa mwenye kutura ambaye ni yuja mwenye wadud tena mwenye ambaye atogole viumbe vake kavitogola mwenye kutoga viumbe vake taib wa huwa mwenyezi Mungu alghafuru ni yuja ambayo mwenye ambaye kuafia madhambi tena alwadudu ni uja mwenye atogole vime vake wana wa mtogola taib dhul arshi mnunguyo ni uje kulanga kwe arshi samawati mfungate kulanga kwake mnungu ni kweri hakuna chino ambaye mnungu ambaye chimshinilo kulanga ila ni mnungu ni mwisho kulanga mnungu ya kulanga samawati mfungate ni kulanga kwake mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala taib tena almajidu mnungu ni mkulu sana kabisa
mwenye sharafu kulu na kulu sana kabisa. Dhulu arsh, mara kwanza ni mwenye arsh kulanga. Ten al-majidu ni mwenye ni mkulu mwenye sharafu sana kabisa. Faalu na mwenye mungu ajamanya, mnungu ajamanya, lima achia yuridu akunge mwenye. Akunguse na kukoma. Akunguse na kuyusa. Akunguse vina ambaye, ambaye icha kujao. Alagamba chinyo galuka, chagaluka tu. Toi. Hal he Muhammadu, atake kubasa, hadithu simulizi kubasa, aljunudi simulizi ya majeshi kubasa. Simulizi ya majeshi, ambaye ya Musa alayhi salam, majeshi yake ambaye na Firauna na majeshi yake, story yake kubasa. Firauna, Firauna story yake kubasa, wa Thamuda na kwamu Thamud. Kwamu Thamud, story yake vechibwe longozi, katika swala ya fajri pia zile tigwe na ni wana maguvu sana kabisa na ni watu ambao wana nguvu sana kabisa lakini agamwa sana mkome ngamira ya sana mtumbulo itumbula naqata Allah wa suqiyaha wala shara ni nyingi sana kabisa kwa hivyo ingira makosa agamwa ngamira sana mtumbulo itumbula marka Firauna Firaun historia kikubasa wa Thamuda marka na Thamud قوم ثمود سوريا كباسا بل لك الذين أنباي مواجا كفروا أما بل ولك بل الذين نواجهوا كفروا وكفري في تكذيب تنواجا ودانه الدين قصدان أما قياما نقصد كما هيكول والله من يزمون من ورائهم محيط والله محيط من ورائهم يديا كاني فمرك والله من يزمون من ورائهم كنما كو محيط من كازنغلوكا من كاجرا مومورو مركا مكفار من مومورو ndani مزمون كاجرا مومورو ndani مركا والله منيزي مungu محيط كوازنغلوكا من ورائهم كنما كو وكتوكا تفسيريا وداو كيفو ذا محيط ويكيلونغوزي من ورائهم ويكيكونما لكن كتوكي سوما قايد والله من ورائهم محيط لكن كتوكي تفسيريا والله منيزي مungu kawazunguluka kunyuma kwao wallahu mwenyezi mungu muhidu kawazunguluka min waraihim kunyuma kwao marka tayib balleka huwa qur'an yoyo marka balleka huwa yoyo ambayo yakigo sodano qur'an ambayo majidun yinkhulu na sharafu sana kabisa ya uo sodano ambayo ya kukana fi takdhibi ya kukana ba ni qur'an ambaye ina sharafu tena nkhulu sana kabisa Qur'ani yofi lawhin imna imna dilo hamdani lohadihi mak lohul mahfuz lohul mahfuz wa tena mahfuzin ambaye di hifidhiwe di ilaliyo di chungiko di sokobaswa shetani yose loho jambe di andiko ze amali zose biadamu na jamani bana jamani yose ni diwan ambe ni buku kuli distra kuna kusana kabisa kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na achifa mwenye dini ya Kiislamu tayib innal ladhina waja آمنوا وآمن مونيزي مون وعملوا وشيغي الصالحات عملي زيد لهم وجنات ونخوندي ونجنة مرك تجري جنيو أجينا من تحتها سياك الأنهار ميتو ذلك مبوليونا أمباو ينجزو الجنة الفوزون بهاتي تن الكبير بهاتي جينخو ننخلو سانا كبس إن بدش كتوزاق ومنونغواكو إن بدش ربك محمدو kutoza kwa mnungu wako akutoza chinru ama adhabu ya mnungu wako kwa adhabu chinru la shadidun chitoga mark ama kutoga innahu mwenyezi mungu huwa yeye yubdiyu mnungu mwenye kwanza chinru badiu samawati wala ardhi mwenyezi mungu ni mwenye kwanza chinru yeye ni yeye mwanzo first taib wayuidun na mwenye kuvuza chinru mwenye kuvuza chinru ni mnungu Chiru achi anzae na hachi komerezae. Achi anzae, achi vuzae. Wahuwa mwenye, huwa mwenyezi mungu. Wahuwa mwenyezi mungu, Allah ghafuru, ni yuja mwenye kuafia madhambi nyingi. Ni ghafuru rahim. Ten alwududu, ni yuja ambayo, mwenye mbazi sana kabisa. Ten apendiri wa vyumbeva kuona apendiri. Dhul arshi mnungu ni yuja mwenye kula nga kwe arshi. Al-Majidu mnungu ni mkulu mwenye sharafu na kuna kuna sana Majid mnungu ni mkulu ambayo ana sharafu na kuna kuna sana kabisa
Faalu mnungu wa jamanya lima chia amba yuridu wa kunge mwenye. Mnungu wa jamanya o chia kunge mwenye. Hal he ataka Muhammad wa ikubasa hadithu hadithu ikubasa Musa. Hal adatha hal ataka Muhammad wa hal he ataka ikubasa hadithu simurizi ikubasa aljunudi simurizi ya majeshi ikubasa. Je Muhammad alayhi salatu wa salam kuna hadithi pia ipokele hadithi mursala ipokele ambaye ni Umar ibn Maynuna qala gama nabi marra nabi sallallahu alayhi wa salam je Muhammad alayhi salatu wa salam qadi hambani ala imra'atin taqra hal ataka hadithun junud je Muhammad alayhi salatu wa salam qadi hanzer akusoma suratul buja kuisoma akabwamba ni hal ataka hadithul junud. Faqama mchumena chimala yasma anuata garezambani kaulio mvere uyambaye hal ataka hadithu ljunut. Faqala mchumena gamani fina naam haa kad jaani inibasa mchumena kajina ya kwele kameka madina kabula mvere kusoma Qur'an wa subayat al-buruj akabuhaja hal ataka hadithu ljunut mchumena ajinka mchumena gamani naam kad jaani inibasa mchumena wangaifu. طيب هل هي اتاك كوباسا حديث سمول ديامباي كوباسا الجنود يا مجيش فرعون فرعون استوريا كوباسا وثمود نقوم ثمود استوريا ناي كوباسا يعني باسا واي بل لك الذين نواجا كفر وكفري في تكذيب ويقصوا دارو الدين منيزي مونغ اما في تكذيب يوم القيامة قيامة يقصوا دارو والله منيزي مونغ سوما فرعون نقوم ثمود با من ورائهم محيط كنيما كمنو كازون منو كازون لوكا كونغو كنيما مزمو كازون لوكا كنيما منو نا كادو فيسوي بل لك هو قراني يوم بقو سودان بل لك هو يويو يوغو سودان رويو قران قراني مجيد نيجينا شرف خولنا غلو سنا كبيس قراني يو في لوح نريم دي لوحم دانيو تنا محفوظ نامباي حفظي وهذا بالله توفيق وصلى الله وسلم على سيدنا محمد والله أعلم.